Moja, mbili, tatu, nne, ya mwisho na vigeregere. Asante sana, tafadhali tuketi. Deputy Secretary General wetu, Reverend Bai, moderator wetu wa Nairobi South, Reverend Gikonyo, parish minister wetu wa Kayole Parish, Reverend Francis Njoroge, the Kirk Session, elders wetu, deacons, deaconesses, group leaders, akina mama wetu wa Women's Guild, jama ya arume, JPRC, brigade, church school, viongozi wetu wote na Wakristo wa Kayole, Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngeithia aciare na Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Athĩnjĩri Ngai aitũ, nĩndanyiha mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta. Mimi nimefurahi sana sana kufika hapa Kayole PCA, mimi nikiwa member wa kanisa ya PCA. Kwa hivyo nikiwa hapa nijasikia nikiwa nyumbani sana. Ndiraigua ndĩ mũciĩ mũno. Andũ a taũni a Kayole nĩndarehe ngeithi kuma kũrĩ andũ a gĩcagi. Nĩmwagĩithĩka? Na taũni no taũni we. Taũni tiyo gĩcagi. Tondũ ndĩkĩrĩ mũthii mũno makanitha maitũ ma PCA-rĩ, warora atumia angiundi arĩa mauma haha makĩina ũrĩa mekonyorete-rĩ, kona nguo yao gakuũrĩtĩ-rĩ, na ũrĩa ĩhũrĩtwo bathi-rĩ, kona JPRC atumia ni araguo mahia no tũhiki-rĩ, ũkamenya mũndũ wa taũni tiwe wa gĩcagi. Koguo nĩmakwĩragwo kahinda rĩaga ngima na ndakomaga kũ. O gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. Hapa ni pahali mzuri sana, na tumeshukuru sana Deputy Secretary General kupata nafasi kuja hapa kwa ibada ya shukurani ya miaka 32 tukisherekea this great parish. Na nimesoma historia hii parish, pahali mlianzia kwa nyumba kidogo ya miti na magunia, na sasa tukiangalia hii kanisa, kwa sababu mimi nimetembea sana, mumejaribu sana, mjipigie makofi. Mumejengea Mungu nyumba la maana na kipekee, na nimesoma ile kazi yote mnataka kufanya. Anaona akiona todo ama idoti wake na mũndũ mũgĩ ndarĩ kĩ, anaona akĩona wĩra mũrenda kũruta wĩra mũingĩ, na todo mũtongoria witũ araugire twambe tũrũgame maũndũ marĩa tũrekaga ma gwaka nyũmba ya Ngai, no wĩra Ngai ndũrĩkĩrũgama. Tukĩrĩ arata aingĩ hana harĩa, ndera parish minister mathiĩ moke manjĩrĩre na Kirk Session, ngĩcarie arata arĩa atatũ nyone ũrĩa mangĩmũteithia. Hau nĩ hega, nĩgetha wĩra wa Ngai ndũkarũgame. Nĩndona kanitha icio mũrenda gwaka, na no tũkũmenya, tondũ no tũkĩrĩ arata Akristiano, andũ a kanitha ũyũ witũ wa PCA, tũmenye ũrĩa tũgũteithania.
Deputy Secretary General, umehubiri vizuri sana. Ya kwamba tuangalie nyuma. And we thank God for the many good things Mungu ametufanyia. It's true tuko na challenges mingi. Bila major anasema watu wamekasirika. Hii. Lakini juu ya hayo tunashukuru Mungu tuko uhai. Na tuko na afya. Kuna watu waliamuka jana hawakurudi nyumbani. Kuna watu saa hii wako hospitali wamelazwa. Wengine wanawekwa maji, wengine wamewekwa kwa mashini, lakini sisi tuko hapa. Sisi tunashukuru Mungu kwa hayo. Kwa hivyo kama taifa la Jamhuri ya Kenya sitaki tukufe roho. Tuko na matatizo hapa na pale ya kiuchumi, ya siasa yetu, ya vile tunaendesha mambo. Lakini tuko na matumaini. And I would like to give hope to the people of Kenya. Ya kwamba haya mashida zote na matatizo, iko matumaini mbele, tutatatua. Lakini tujivunie pia amani iliyo Kenya, umoja wetu, uthabiti kama taifa la Jamhuri ya Kenya. Na hakuna pahali hakuna matatizo. Hata kwa maboma yenu, ni vile hamwezi sema. Mamuhuthi hado mudhuri na mutimia, maikarendia chiyo igiri idhatu, makachoka makohanira, maisha makathiye na mbere. Mamuhuthi kimwana kimwe, gaikia kira kigudi, gekerwo wetika kuruhura murwa nyukwa horera. Tumathina tu, nginya family tukoragwo kuo ona itura, ona bururi. Kwa hivyo, yale ambaye tunapitia kama taifa, tutayatatua na tumeanza vizuri. Vijana wetu wa Gen Z wameongea. Na tumewasikiza. We have listened to them. We have heard them. Mimi naomba hawa watoto wangu. My daughters, my sons, please. We have heard you. Mumeongea vizuri. Mumesikika. Yale yote mnataka imeeleweka. Ninamuomba tafadhali. Msikubali tena kurudi kwa barabara kwa sababu watu wenye nia mbaya wamehijack ile kitu yenu ilikuwa mzuri, kuanza wizi na kuharibu mali. Si ndio? Na hii mali tumetafuta siku mingi, tumejenga Kenya yetu hii, Nairobi tumejenga. Na kwa hivyo wahalifu wameingilia hiyo maneno ya Gen Z. Gen Z wakiitana wanakuja kuharibu mali. Na inabidi wakabiliano nao na kuwe na uharibifu wa mali na maafa na mambo zingine ambaye hazifai. Kwa hivyo mimi naomba vijana wetu, rais amemsikiza, serikali imemsikiza, sisi sote tumesikia na tumeanza kurekebisha na kuzungumza. So our children, our sons and daughters, please, we plead with you as your parents that we have heard you and you have made your point. You don't need to rub it in. It's enough. Let's deal with it. And we want to thank you for your patriotism. And kujitolea kusema ya kwamba iko shida Kenya. And you have made a very huge contribution. But let's not allow our agitation to be hijacked by criminals and people with criminal intent to destroy property, to loot, and to create mayhem in our country. Kenya, ndio nchi peke yake tuko naye, we have no other country. Umeona manchi jirani, vile walikuwa na shida siku mingi. Again, we agree, let us have conversation. Wacha viongozi wa kanisa pia tuwasikize. And moderator Reverend Gikonyo, hiyo zawadi umenipatia nimesikia. And I think you must have been a teacher because mwalimu anafundisha with AIDS. Umekuja na ile mawe sura mbaya. Umekuja na ile mawe imechongwa, nimekusikia. Na hiyo video nataka nitengenezewe mzuri. Hata mimi unajua mimi ni mtu ya mkono ya kiongozi fulani. Ndio nimwambie nimekuwa ibada. Moderator Reverend Gikonyo amechukua hii mawe, amechukua hii. Angalia hiyo video pia uone vile itakaa. Siko namna hiyo?
But you have spoken well. Sisi mumeambia tuangalie mawe. Tuchonge kwanza kwa kware, tujenge naye. Hata nyinyi kifika uchaguzi, mchonge mawe kwanza. Eh? Ola yuko mahiga mwatu lahire matai machoge. Neguwa kati uo. Hini, ona yuwe mchoge. Numuatu wera tuchoge, netuwa iwa. Tumachoge le kuhare, tule higari lirega. Leke roka viru, leke rodi miti, le roga me. Ona yuwe hatoro le tebele. Ona yuwe morole. Morole mutongolia ni uriku. Oge roga me lirado wake na kehoto. Eh? Na inyua doa ya bakasi sentro de muere de mudhuri. Mudhuri di ona haraya. Haha, mutia hegeshire haha. Haha. Mwanake oyu ni amenyererwo. Na atirirwo na mahoya ni atimia. Yeke ne kiheo kiega mwahirwo ni Ngai oguo tuhu mukimenyerere. Hari atongori yari adinao. Mata agikunya nila ruriri. Mata agedi ya doa hili osiada. Nemuhe shimi wa meja do. Na wewe meja, uru kama gana kihotoke ya doa ku. Aya nemu wadhogu waku aya. Mudu amenye mwadhogu mamudhogu wake. Ziti guo. Mofaya, ukathika giri ya doa liku. Aya. Neguo. Eh? Wona thirikari ya akaunti itako mutwara wega ndugakire ukauga hati he adwa ya neo adhogo aitu aya na neo matwandikite ndio mimi watu wengine wananiingilia ati mimi naongea ukweli zaidi ukiwa ndani ya serikali ati utakiwa ongee ukweli mimi lazima nigue mtu ya kusema ukweli kama mure da hera nagie ni hau ama he ni nyerile waho au Muda kene. Angikoro wakaka kete. Toru diya la yama heni. Kere ikare. Nye juga. Uiroyo dira hiru nenga imu de nyore oki. Itano na uiroyo. No dira liyaka nangaya kata. Na kwa jina aga shakwa di ikate ito. Ati wu. No turuka mena keho. Na tutigetikire hindi ciothe ukaheni ya wajiku ketu mwirage ndeto ciama akamenya uria gwika na umo ucio na kihoto giake hapa katika Embakasi Central na Nairobi kuna mambo kadhaa tumefanya kama serikali hata kama tuko na shida hapa na pale tumeweka shilingi bilioni moja ya kuongeza mashule na madarasa kwa sababu ya watoto wetu Na hapa Embakasi Central watoto ni wengi zaidi. Na huyu mjumbe Meja Dong, kama kuna mjumbe, ametumia pesa ya CDF vizuri, ni huyu mheshimiwa. Kwa hivyo, tuendelee kusaidia wananchi na ile pesa tumepewa. Mambo ya barabara umesema, 10 kilometers, ni kweli tumekwama kifedha kidogo. Tumekuwa na matatizo mengi. Tuwe na dhina natu waguo. Kwa hivyo meja tutasaidiana. Rais alikuwa hapa akahidi. Na hiyo ni kazi yangu pia kufuatilia yale rais aliahidi. Ndio tuone kwamba hizo 10 kilometers tumejengea watu wa sehemu hii. Ndio pia waweze kusaidika. Na nikimalizia kwa sababu sitaki kuongea sana. Mambo ya boundaries ya hii Nairobi. Tutalainisha sasa. We align the boundaries. Sub-county ikuwe na DCC na ikuwe na sub-county commander. Nekatha mudu watike kukuhithi ya mahiti ya matali make. Ito doinyua duwakai wale moku kuhitha kiyo mahiti ya maigetajo hiya mutu. Kwa hivyo hiyo tutaifanyia kazi. I'll have a meeting with the PS tomorrow. We align these boundaries. Dio pia tuweze kuangalia. Mambo ya pombe haramu. Na dawa za kulevya. Hatuwezi kubali. Habana, no, we can't. Kuna watu, merchants of death, kazi yao ni kutengeneza poison,
wanasema ni pombe, wanauzia watoto wetu wanakufa. Watoto wetu wa kiume, kama rais na mimi hatungeingilia, in the next 10 years tungekuwa tumeisha. Imwanashi to ila kwa magame taro. Inywete jo hiyo ya thumu. Egiravo daka una dawa ya mochari. Sasa kitu kama imetengenezwa na dawa ya mochari, siyo ni kupeleka ya mochari. Tura kinyete haaduma. Ginyambeshie ikaru ugamato kagashiana. Kona mwanake ya hikitie mwile tumudhaa kamwega. Mwanake ya inukanywete mangari. Mutimie getada na kiyaka kumaru guwa getada. Ushio ni ulimukati ulimu. Ni ulimukati ulimu. Nori ukuma johino ya adhira. Nidirona kukia gira. Ona giuka nidona aiki. Makuwete tuwana. Na giuka ona mena kifura na maibaibete waka menya negea kine kiara. Nia unihodi. Na munu naga duire. Ate tutikage siyana, siyana ne kiradimo. Na kedo kiyuru wano, ito kere neno kiyuru no kiroda. Siyana ne kiradimo. Kaya inyombe na ito edereme. Kaya ito ingehe, kaya niyako tutana hira. Na munga na kesho magitha abar, magisho kamo siye mutikama igate. Onoko marako magame taroma kijuwa kama nga makinuga kama tago edha abar. Munga na kaya edha abar, kaya inokari dadia diru. Magisho kamo siye, kati guo. Ni siyana isho to shiguire edha ni siyana shito. Nadio nilikuwa pale, tulikuwa na raisi pale Nyandarua. Mimi nilisema mchana. Kuna watu walikuwa nataka hii pombe yaze kurudi. Na raisi na mimi tukasema hawezekani. Sababu we have made good stride. And we have seen the positive outcome tukipigana na hii pombe. Vijana wameanza kurudi kufanya kazi. Wamerudi kuchunga familia. They have become responsible. They are taking care of their wives and children. And then watu wanasema ati hiyo pombe turudishe. Haiwezekani. Kwa hivyo, hiyo mkisikia tukiwa wakali kidogo, hatuna maneno. Ni vile tu, lazima tufanye kazi vile natakikana. Mimi nikimalizia, jugene dake na muno. Na negoge ukago ukoko wa sako koradu wa nyoba hitu. Oni demu ede tebono. Mwigu waga igiri wate dina ukafirare to nejari ya geko yo. Leu nye demu dogo. Leu mwena demu wali ya geko yo. Kodeketa adweke demu dumu ega. Nye mahiti ya machio. Mwako wali ya geko yo. Na kweda adwa hitu wake koro. Nye mahiti ya nede tekira. Duero hitu wale ya gotuero. Mwudu kweda adwa ole. Kwe adu mwudu wahi tetie. Kwe mwudu tari adwa o. Kwe mwudu tari kwa o. Nikati waka shakuwe dadu waole ahite ilia. He? Eh? Ni uli. Kaki ugele liyo. He mudoe na ukapira. He shira yoro adu wao. He no itesi adu wao wala agitira. He li wila hani wete kuminemo idata tonisi adu wao. Kayono ongedika mite kule ajera adu wale gine aliko. Matiko hingro maino kia adu maiganane. Wachugaji nimeshukuru sana. The PCA is our church. Na netuwa kire inauguration ya moderator na abuge hakuwe thate. Tulia igemono atuwa goli ya kanitha ino wa PCA. Na ajeni wake hara tutika asho no kake guitanyo na kanitha witu. Utiri mwuru tani kanitha wake. Yeah. Na mwuru wa ikare kulea aiga neire. We oko ndu kwenda kanitha wa PCA nduthi uri okwenda ye tikati waga shagwa ya geku yo edwa ya gechaina no ura kugiria eh le ugete ge kada pite president da hairo ne ge ashe jiri ora itetago luge ndoro wako wa roka ito ge shagi ide tweno ya fikarudi ye mudu mwite yagire we we washiari woko witago atia waragia atia kenagira identity yaku tondu gaida rikirimu agikumba uri uri akumbire na ngai ubire andu matakwaria ruge mwena nginya ko hari na gitumi
ici ngiruga cia githungu na githweri ni cia biashara nigetha tuhote kuiguitha no twakirikia biashara na maundu maria mangiri mundu agacoka kwao nie kwi handu hititie unie ni ngenagira tondu nyendete muno kuina ngai no aheire heo nyingi no ndaheire kanua kega ga kuina ni mukwenda tuine twikirire haria screen ni Jesu we unyendete nigetha tuine na andu aya aya rugamai tuine na muno na igwa ndi muciye muno ni mwanja ka muno umuthi kukoma nginya ndikie ndenda kurota ndota ya keri ni gweda muririkanage jambe no igituka kuya MP wetu wa Bakasi North eno niyo jaba ito ya rurire guku Nairobi na niye twaragiriria andu aito makihatiririo akuya we jaba kinyiro ho muriyo andu aya makuhoyagire ukaririkanaga andu aitu no kamenyaga east or west na dukana shonoke kana wiguo hinyiririkite ukiaria kindu gikoni andu mwaragia kimwe andu aitu anyumba aitu tunyitane hinya witu niguo urumu aitu niguo hinya ke nigetha tugakinya kuria ngai witu endaga na tukahotaga kumutahira na gwitia kiria gituigie tondu turi ni aingi tukiaria ruge mwe twathie methaini indo igicirirwo ni tugukorwo na hi anie demwere ngomaga hingite ritho rimwe riria ringirio ni tatoshi na nie dire moge muno no ndire kirimu ndio hau gatagati kuri oka undu njui kuri oka undu ke mari ya kahinda ga kinya ni ndire aria ni ndire aria uo thengiu muno kanitha thengiu muno a kristiano
ugwo twauga kak session yoke ni tukomenya tuguteithania na ni ndiuka ringi na ringi na no nyende gukaka ni thaicio ingi riria ndi Nairobi itarira maundu maingi koka guku tukenda na andu aitu tukaina ugwo twaina hamwe tugakenanira tukenda na tukaiguanira tha tondu ugwo niguo ngai witu endaga na mwigu ku Nairobi andu a nyumba itu mwendane Nairobi ni kundu kuritu muroranage na iba waku ukamuceragira nyina wanga ni uri okuo ithe wanga ni uri okuo mukaroranaga na mugaikaraga mukimenyanaga tondu kwiragwo werwo kwenda mbe yahiu yahitie mukwegekata na meja murorage andu aya akuya murorage andu aya na muikarage hakuhi naho muno mutigathie kururana kuu waikaraga mwaikaikara mugacoka kuria andu aya marenda atia maraigua atia tondu nake mugiku augaga kaiho gacanga cangire karaga ina andu aya andu niyo indo na mugathikagiriria ground marauga atia mugathikagiriria ke marauga atia na guthii hindi ukora raini ugithikagiriria andu aya na andu aya ni ugi mathomaga marua mebaca aya muru no amahuthie amarore ogu amahuthie utiru ndu andu aya matoi ni moyi muno to ya ndu aya gitio to ndu ni andu ega koguo achugaji ni twake na muno asanteni sana mutugeithirie moderator mutugeithirie secretary general atimia guild ni ndake na na next year kimya kya mweli kya wagatanda tu ona nino nga muikiriria athuri ya jama ya arume mwakoyu kiumia kianyukia mweri wa 11 no nga muikia kindu tondu cio niguo mutaratara wa kanitha witu katiguo bakuya tutonya kanitha wa mutaratara ni ukuhota na we meja tuli wa sonya fiyo aba bado uiketie kuguru kumwe tonya utonya viu mutaratharaini kanitho witu ni mwega na ni kanitha mwega muno no ri andu ega muno makuhiriria uikara na andu aya mwendane koguo ni mukugeithaniria ni mukugeithania eh daino kageithia nyina gacagua eh ni murenda ari ukamuhunjiria muthenya umwe wona parish minister katutigo kiaria tuvage na kenu arora mwana wa kahi akamumenyerera tondu kahi ni karahatiriirio muno no nginya tukamenyerere ni getha nyumba itu ithereme tutikae kuona uru nyumba itu ndikae kuhuka koguo nie ni ndakena thengiu muno kai witu amurathime amwike wega murori magukumia amwararamirie mihaka amugitire kuma kwi ndwari mici yanyu yurage irathimo ihiana mbura njega Heshima Mheshimiwa Naibu wa Rais aweze kusonga mbele tukiongozwa na uongozi wa kanisa kuweza kukutuza Biblia. Mchungaji Francis Njoroge na vile vile mchungaji John Bai na mchungaji